Thank you.
Asante sana. No te voy ni ahora voy a dar un bañerete. Ni a cumplir, voy a marcar esa muerte. Corio que iban a navar en que muy te quería, nava como tritoro motrita. Bebo. Pendete, maquena sana. Hello, karibu. Ya muzaji. Salama sana, karibu. Kuna dila mzuri kweli. Enyewe. Jichagulie. Unauza pesa ngapi lakini? Jichagulie nikwambie bei. Kiombo ni lile natoka pesa ngapi? Hii. Mia saba peke yake. Naomba. Mzuri lakini. Punguzie bei kidogo. Fanya mia sita. Mia sita sina kabisa. Sasa aki hiyo bei ndio nauza ndio nisi usinifinyilie. Ni dila mzuri lakini mimi niko na 500 kwa mfuko. Sawa tu. Najua utakuwa customer mzuri. Mara malipo kuweka? Sina. Nuiji nkuendete sana, buina makena. Nyawo nkuendete sana. Uno nkuendete kuigo, oso kira kairi. Ndogo nkuendete sana. Nago, ndire igwa. Mwaa. Kuigwa? Tipe ndire igwa. Haridiki era buega. Gogo. Kwa kiyo nda iwa na aje, kiyo mana andene. Tikira. Noko idhilo kwe na mtu na andene, kana anjoka. Tezo kwa na mbijero kwa ndiko dhili. Hai, njo iwe. Njo, tikire. Njo. Kyo kuiko? Ari yimuro me kwe na gintu ko njui. Jo. Kenji. Olongo te joka we. Ai je. Cuido. Wenda komenya oriendingo kana luego. Cuido. Wenda komenya oriendingo kana luego.